karibu katika Racing Show. Mimi naitwa Captain Michael Malue na kushukuru sana kwa kuwa nami kwa siku nyingine tena. Leo tuko katika mzunguko wa tatu ligi ya taifa. Siku ya kwanza kabisa mashindano yanaitwa Stadium Mzizima Rally. Klabu ya Mzizima wametuleta mkoa wa Pwani hapa. Tunakuja kuangalia section za leo ambazo zitakuwa ni section 5 ambapo tutakuja kuona section ya kilomita 7 ambayo inaanzia Zinga kwenda kutokea Mlingotini alafu tunakwenda pale Mbegani tunakuja kutokea Kaole. Section hiyo kilomita 3 inakuwa ni kilomita 10. Watapita hapa, ile eneo ni la service park kama unavyoweza kuona. Watapita tu hapa kwenye kujaza mafuta, tajaza mafuta alafu wataondoka kwenda tena kuanza section hizo, watazirudia mara mbili, watakuwa wamehitimisha idadi ya kilomita 20. Alafu wataingia kufanya service katika eneo hili. Alafu baada ya hapo watakwenda kupiga super special stage kilomita 1 katika uwanja ambao uko karibu tu na eneo hili ambalo mimi nimesimama hapa. Na mashabiki wengi wanataka kuona kile ambacho kitatokea, lakini hatuwezi kujua kulingana na mazingira ya hali ya hewa. Kulikuwa kuna mvua zimenyesha section ya kwanza, kuna madimbwi mengi sana. Tutakuja kuona jinsi gani madereva watakuwa wakiyapiga yale madimbwi kama watakwenda taratibu. Lakini yote kwa yote, tutakuja kuwasikiliza baada ya mizunguko hiyo miwili wanasemaje, nini ambacho kimetokea katika section hizo mbili au section 4 za siku hii ya leo kabla hujakwenda kucheza katika super special stage. Captain Michael Malue nimekwambia nipo na timu nzima ya Racing Show na tayari tupo tayari kukupa kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Usiondoke hapo ulipo, ukae na sisi ili uweze kujua nani ameingia, nani ametoka. Yote hii unaipata katika Racing Show pekee. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunawasikiliza madereva wanatuambia nini kabla ya kuanza section wakiwa katika eneo lile la Zinga shule. Na tumeipanga vizuri sasa. Tuanza namba 1 na tutegemee tumalize namba 1. Rally kama mnavyoona ina mvua sana safari, lakini ndio mapambano. Sisi tumejiandaa vizuri kupambana nayo. Leo tutachukua kidogo hizi ila kesho tupate route position nzuri, lakini tutaona. Gari kikubali vizuri. Yaani sina sababu, Mwenyezi Mungu tunamwachia. Sina sababu, kila kitu iko safi. Barabara ziko tricky, mvua imenyesha, so tuone yani tutaendaje leo. Ni kama shakedown tutaita. Sina la kuongea sana, lakini na imani na tegemea kumaliza na bado niko kwenye kufanya mazoezi na gari yangu. Lakini na imani tutafanya vizuri na tutamaliza vizuri. Nataka tujitahidi tufanye vizuri kuliko hii ringi, na gari sasa vimekubali po vizuri. Tuko vizuri, tumeshafanya reki na barabara, mashindano ndio inatakiwa hivi. Lakini unajua mvua imenyesha kweli sehemu hizi itakuwa na utalezi nyingi, sio leo sana. Leo tatizo ni maji refu. Lakini kesho utalezi bwana, sijui tutaona. Kusema kweli gari hatujaangalia sana, lakini imebadilishwa rangi na sponsor siku hizi ni Mkwawa Pure Drinking Water. Tumeshukuru hiyo. Ni nzuri kwetu, ni nzuri maana sisi tunajua kuendesha kwenye mvua. Alafu sasa nimepaka rangi nyeupe, naona itaenda haraka zaidi. Mimi kama dereva natakiwa hali zote nizipende. Iwe mvua, iwe jua, iwe vumbi. Dereva yote ambaye ni huko makini unatakiwa hali yote ikubali. I say hii hali ya hewa itabiriki hapa. Yeah. Sio mimi wala sio moja wala mbili. Unaweza ukashangaa mimi nimetoka wengine wamebaki. Ile tatizo tulilopata Iringa tulishalirekebisha. Tuombe Mungu. Manake mashindano ni pamoja na Mungu na bahati. Au sio bwana? Lakini gari iko vizuri. Unajua bwana, kama umeshaamua kupambana unapambana mpaka mwisho. Hamna kutafuta sababu. Kila kitu ni kushindana. Kama unataka unakwenda kwenye lami huko, anayeshindwa hapa aende kwenye lami. Nimejipanga kwenda hizi, kwanza nisome barabara kwa sababu tunapita sana hapa. Tunaomba Mungu tu inshallah tumalize salama. Na plan ndio hiyo kumaliza. Namni kukaribisha katika Racing Show, na kama unaweza kuona hiyo ni gari ya Dara Mpande, gari nambari 1 inaondoka katika section ya Zinga shule. Na hapa tutakuja kuangalia, hii ni kilomita 7, alafu tutakuja kuangalia kilomita 3. Na hali ya hewa kama unavyoona ni mvua na madimbwi ni mengi sana. Na kwa pamoja hapa nitakuwa na Mdoi Kibaye tukishuhudia kile ambacho kinaendelea katika section 2 3 hivi za siku hii ya leo. Huyo ni Jamil Khan. Mdoi, hali ya hewa na mazingira na madereva tunaweza kuwasikia hapa. Kwa kweli hali ya hewa ya leo kwa magari sio rafiki sana, ila kwa madereva ni rafiki kwa sababu wao wanajiamini kuliko magari yao, kwa sababu gari inatumia umeme mwingi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye mvua hii, kwa sababu leo naona hii rally lazima tuite dimbwi tu dimbwi, kwa sababu gari inatoka dimbwi moja kwenda dimbwi lingine. Kwa hiyo ni changamoto moja hapa, lakini ndio uzuri wa rally. Rally ina kila sababu ya na kila aina ya barabara. Tumepata kusikia madereva wengi wakitafuta nafasi ya kucheza katika katika hali ya hewa ya mvua ya tope, kama babu
Dara Mpandia, tumemsikia Davis Mosha. Wengi walikuwa wanatafuta hii hali ya hewa na wanasema dereva mzuri ni yule ambaye anacheza katika mazingira yote. Tunaweza kumuona sana akipita katika harakati hizo. Unamuona babu hapa anapita kama tulivyosema ni dimbwi tudimbwi. Lakini sasa ndio tuko kwenye hali halisi yenyewe sasa ambayo tuko tunaitafuta. Unajua Maiko, utatizo ni kwamba mtu anapokuambia kwamba ameshazoea kuendesha kwenye matope na nini, inategemea kipindi wakati anaendesha yeye haya matope alikuwa anatumia aina gani ya gari. Kwa sababu babu akikwambia alikuwa anapenda sana matope ni kipindi hicho anaendesha Land Rover. Sasa leo hii anaendesha Subaru L9. Kama gari kama L9 ni gari ambayo ina umeme mwingi sana kuliko hata Land Rover. Land Rover tulikuwa tunashuhudia kwenye coil mle mtu anapaka grease, anapaka silicone sijui ili maji asipate kupenya. Lakini gari hizi hapa kila kitu ni sensor tu sana. Kuna utofauti sana. Mtu asije akasema tu kwamba eti anataka aendeshe kwenye matope na maji kama hivi wakati kuna changamoto zake. Za kumuona huyo Samir Nahad Shanto akiondoka katika section hiyo ya Zinga Shule. Ni section ya kilomita 7, ni section ambayo ina madimbwi mengi kweli kweli, sijapata kuona. Ndio maana tunasema dimbwi tu, maana unakwepa dimbwi hili unaingia kwenye dimbwi jingine. Sikia gari inavyolalamika. Ndio ninachokuambia Mike kwamba mtu atakueleza kwamba amezoea kuendesha kwenye matope ni sawa, lakini sio kwenye rali na magari haya ambayo tunaendesha sasa hivi, kwa sababu magari ya enzi zile ni kweli mtu kama huyo Davis Mosha kipindi hicho alikuwa anaendesha Colt. Ina maana kwa tope kama hivi ni vitu ambavyo anaviweza tu haraka vipiga, lakini leo yuko na N10 usije ukashangaa ukakutana na akakutana na kitu kingine cha ajabu kabisa, kwa sababu gari kamtoa kwenye nje ya mchezo bila yeye mwenyewe kutarajia, na wakati alikuwa anataka angalie jinsi gani madimbo yatakavyokuwa na atibu. Na Davis Mosha sasa anacheza na ni N12 Subaru. N12 Subaru. Naam, tunaweza kumuona huyo ni Taita akiondoka katika section hiyo akiwa na Evo 9. Moja ya gari nzuri, na tunaona kuona kwamba Taita sasa anaanza kugain, na hata ukiangalia jinsi take off anavyojaribu kuondoka hapo. Tutakuja kuona hii ndani ya kilomita 7 na ile kilomita 3 performance yake itakuwaje akiwa na Victor Jackson. Nafikiri kama unakumbuka wakati tupo Moshi kule nilikwambia ili mradi Taita ameamua kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam basi atakuja kuwa dereva mzuri, kwa sababu katika vitu ambavyo vinawaangusha madereva wengi ni ile kustiki sehemu moja. Na leo hapa tunamuona kijana kama huyu Ramzani akiendesha gari hii ambayo ina mwenye nyuma huko kaandika kabisa we remember you, ina maana wanamkumbuka mtu wao wa karibu kabisa Juma Shaban. Kwa sababu amepotea kidogo, nafikiri ana matatizo ya hapa na pale, lakini ni mipango tu ya Mungu hiyo, haina makosa lazima iko siku atarejea tena mchezoni. Sasa kumwenzi kwake wameamua kutoa gari na kuanza kuichezea. Nadim Zakaria kutoka Team Sierra Zulu ni mmoja madereva wapya kabisa, na hii ni rali yake ya kwanza anacheza. Tumeweza kuona hapo na tutakuja kuona performance yake mara baada ya kuangalia hizi sections zilivyo, na tunaweza kumuona hapa Isaac akiwa na Monica Limo. Tu hili hiyo BM inajaribu kukimbizana na magari ambayo ni foil katika section hizi. Tuli wa two wheel bana ni kwamba ukiona sehemu inapita basi iache ipite, lakini kuna sehemu ambayo ikifika ikishikwa tairi moja basi ujue imekaa, kwa sababu yenyewe inategemea tairi mbili tu za nyuma basi. Tofauti kabisa na wenzetu waliotangulia hapo mbele ambao wanatuhumia Lilwili na kwa hiyo unakuta mara nyingi wanakuwa yani kwenye tope kama hizo huwa waziogopi. Naona kuna kazi nyingine hapo mnyuma kati ya Ahmed Mbata na mzee Taylor. Tunaweza kusikia super. Babu mzungu gari inapiga sana kelele, lakini naona yuko pale pale. Anaraha gari hii unaambiwa ni sounding. Lakini anachanja kwenye matope maji anapiga. Na uzuri wa hii gari iko juu kuliko ya Mbata. Kwa hiyo usije ukashangaa hii gari ikapiga piga mbele zaidi kuliko ya Mbata, haendi bali. Ukisikia mlio hiyo gari, angalia Dara Mpanda anakuja kwenye madimbwi. Hapo kuna angalia anavyokata katikati gari mpaka ionekane. Shughuli ni nzito na unaweza kuona gari inapotoka ndani ya maji. Unasikia kabisa kuna misi fulani imeingia na hata ndio hicho ninachokuambia Mike kwamba
uzuri wa hii dimbu tudimbwi kwa kweli usije ukashangaa mtu akabaki kwenye. Naona Jamila ana tatizo, naona amewasha hazard. Nafikiri toka gari za kuwa na shida. Nafikiri ndio hicho changamoto ya hizi dimbu tudimbwi bwana. Kwa kweli usije ukaomba Mungu. Sasa kumuona Randy Bird Sunny akijaribu kuja na kupunguza speed ili aweze kuyakata haya madimbu ya maji. Ni section ambayo kwa kweli ni ngumu sana. Ni ngumu sana, wala sio kitoto. Angalia mzee Gerard Miller. Kila anayetoka hapo unaisikia kabisa gari na mlio unabadilika. Uje kuona sasa ni jinsi gani magari yanavyohangaika. Sijui tuangalie proto hiyo inavyokuja hapo itapitaje hapo kwenye dimbu hilo la maji. Angalia inavyokata maji na inavyoingia. Hii gari nafikiri haina urafiki na maji. Gari hii bwana kwa kweli kwanza inavyoendeshwa wewe mwenyewe utashangaa, kwa sababu ni kigari kidogo lakini kina tabu nyingi sana na kina mbwembwe ambazo wewe mwenyewe uwezi ukaamini kabisa kwamba kinafanya gari hii, lakini ni ndio uzuri wa gari. Naona kwenye maji inachukuliwa, yani inahamishwa. Angalia Shanto huyo naye anakuja anajaribu kuipiga Subaru hiyo 11. Shughuli ni nzito, na hiyo ni moja ya sehemu ya madimbu ya maji. Ziko nyingi tu kama hizo. Angalia gari kutoka huyu ni Davis Mosha, the Lina Group, akijaribu kukatiza. Angalia mpaka inataka kuondoa ile show ya mbele, anajiita Delina MD. Ona gari ina kwa kweli hapo huwezi kumlaumu mtu. Ukiangalia kujaribu kuangalia kwa hali halisi na mazingira yalivyo ya barabara, unaona kabisa kuna mitihani mikubwa kabisa. Gari nyingi zinamaliza zikiwa zina miss na zidhani kwa kuna power. Angalia Taita akijaribu naye kutoka akiwa na Victor Jackson. Unajua hili shimo, hizi dimbwi kila mtu amereki mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu ana uingiaji wake kwenye hizi dimbwi, kwa sababu mwingine unamuona anapita sehemu ambayo kina chake ni kidogo kidogo, lakini kuna watu wengine wanapita humu kwenye kina kile kikubwa kabisa. Sasa unaona hapo mtu tofauti ulipo. Naona Ashu amepata tatizo, maana naona nyuma yake anatokea Nadim. Sijaona Ashu akipita hapa, inaweza kana atakuwa kashapata shida. Angalia Isaac anavyohangaika, kapita yeye kule kwenye vichochoro pembeni, anajaribu kukwepa maji. Maana tu na maji vitu viwili tofauti. Yaani hapo ndo ninapokuambia kwamba tu hili bana ni rafiki wa maji pale ambapo anakaa. Ametoka lakini. Amepambana, ametoka. Babu Mzungu. Mbata naona naye Krishna. Mbata haonekani, ndio nilichokuambia kwamba kidogo babu anaweza akapiga piga, lakini sio kwa mtu kama Mbata kwa sababu gari yake iko chini sana. Sasa babu Mzungu huko anapopita ambapo ameshakaa. Wamepita hapa. Anauliza wamepita hapa hapa. Babu Mzungu unaona? Leti gari. Haya sasa. Naona dereva Sonu ameamua sasa yeye kuwa kusaidia. Naona anavutwa. Naona gari itakuwa ime nafikiri sasa ukishafikia tu namna hii, sina maana tayari umesha disqualify. Inategemea kama hata mpiga picha na wakazituma kwenye grupu kwenye official, basi anaendelea, lakini wakimpiga picha na wakizituma shughuli imeisha. Mapambano yanazidi kuendelea. Daram bado yuko, gari inaonekana iko kwenye pace nzuri tu gari, pamoja na kwamba kuna miss unazisikia na hali ya hewa. Hii ni section ya pili ya kilomita 3, section ile ya Mbegani kwenda kutokea Kaole. Angalia Sani anakuja. Safari hii ni kweli watu wanapambana, yaani hata atakaye shinda hapa ni mshindi kweli kweli. Watu wamezoea kurusha vumbi, sasa leo tunaangalia kila sehemu ni maji. Maana hata dereva unakanyaga maji mpaka inafikia hatua sasa wewe unaona maji ni kitu cha kawaida. Hata dimbu ya balo liireki ukasema hili ni refu. Kwa leo hapo unaliona ni fupi. Na mbaya zaidi usiku mvua ilinyesha. Kwa hiyo ikaongeza yani ule ukubwa yale madimbu ya maji haya tunavyoyaona hapa, maji yakawa yameongezeka zaidi. Kwa hiyo hata kama ukikuwa unapanga uta divert kidogo pembeni,
unakutana na hali ya hewa ya mazingira tofauti, maji yameongezeka. Samir Nahdi rally yake ya pili hii toka amerudi katika mashindano haya. Davis Mosha akiwa anacheza rally ya tatu toka naye amerudi katika mashindano. Na tunaweza kuona ameamua tu kupita taratibu, naona gari na misi hatari. Ndio maana nikakwambia, unajua wakati yeye anatembea na Colt ilikuwa huko ni moto mchibuyu, lakini gari nahisi labda inaweza kai na shida. Magari mengi hapo unavyoyaona yote yana shida. Naona Taita piga naye taratibu tu. Kutokana na maji haya bwana, ni kila gari hapa leo ina shida. Hake mtu akiona dimbwi inabidi apite taratibu, akitoka hapo ndo anakanyaga. Lakini sasa madimbwi ni mengi. Ina maana mtu anatoka dimbwi hili kwenda dimbwi lingine tu tayari anaanza tena kuingia kwa nguvu. Ndugu wawili wakiwa wanafukuzana, tunaweza kuona hapo na Dim na Him. Kutoka mmoja anajiita Sierra Zulu, mwingine anajiita Alpha Zulu. Sasa tutaona hapa nani mbabe. Na nafikiri nani amekwisha toka. Tunaona kuona Isaac hapo anapita. Jamil sijamuona akitokea kwenye section hii. Itakuwa na jinsi alivyokuwa na washa hazard, itakuwa amekwisha, atakuwa na shida, ameamua kupaki gari pembeni. Isaac yuko hapo na Monica Limo. Hii unajua Michael inaitwaje hii gari? Watu wa rally wenyewe hawaiti BM wala hawaiti Evo, ila wanaita Bevel. BM and Evo. Evolution. Na tunamwona sasa Ashu, dereva kutoka Tanga, akiwa anatokeza na Subaru. Wewe tayari kishawasha double hazard. Anawasha, atakuwa na shughuli na yeye. Kuna kitu kitakuwa kwenye gari, itakuwa kuna shida. Babu mzungu, kile kitambaa chekundu ni nini pale? Babu mzungu bwana ana mbombo zake mwenyewe, utamweza pale unaweza kana kuchukua ndio sehemu ya. Ya clean na kwa ameweka plastic pale kwa ajili maji yasiingie. Diamond Fire. Shughuli ni nzito. Angalia sana anavyoivuta hiyo gari. Alafu hiyo inaninginia chini ni sample ni nini? Kata kitambara ambazo zilikushonewa suruali miaka ya nyuma. Naona mashabiki wanamtafuta Jamili. Jamili haonekani. Babu Gerald Nila huyo. Kumbuka tu kwamba unaangalia mzunguko wa tatu ligi ya taifa, mashindano yanajulikana kama Stardom Zizima Rally. Tuko katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, akiwa na Ahmed Wal pamoja na Maisam Faza, ikiwa ni rali ya pili toka gari hii imefika hapa nchini, na jaribu kuona ni jinsi gani. Mwana Taita alipopita hapa. Tabidi tufanye tujaribu kuangalia. Tutaanza kuchukua zile action alizokuwa anatumia anacheza nazo Ahmed, afu tuangalie na aidha tuzana nazo Santo. Alafu tuone tofauti yake iko wapi. Kwa maana mimi kuna kipindi kama nakumbuka niliwahi kusema Ahmed gari halingani nayo tena. Sababu gari inafika kipindi mpaka inamkataa dereva, ndio ile. Sasa hivi naona inaendeshwa na Santo iko vizuri. Naam, wamemaliza mizunguko miwili ya kwanza kilomita 7 na ile ya kilomita 3 wamerudi service, lakini hawaingii kwenye service hapa, wanapita tu, wanakwenda tena katika mzunguko mwingine. Kama unaweza kuona, tunaweza kuona madereva wote 10 na 2 13 wakipita, lakini tunaweza kuona Mbata akiwa ametoka kwenye mashindano, lakini pia tunaweza kuona Jamil Khan naye akiwa ametoka kwenye mashindano. Tutajua katika nini tutapata nafasi baadaye labda kusikiliza. Wanakwenda kuanza section nyingine au mzunguko mwingine, zile section wanazipiga mara mbili. Wamekwisha anza hapo, tumeweza kuona gari hiyo ya gari tatu zilishaanza kupita hapo. Sani kapita hapo, Babu amepita, Daram kapita, na huyo Ahmed Wela anapita. Shanto anakuja kwenye flat hapo, kidogo wamepata sehemu ya kupuliza kidogo. Hapo sehemu hiyo kidogo imekimbiwa na madimbwi, kwa hiyo unaweza kuona dereva jinsi gani anavyotamba. Na hapo ukimuuliza sasa hivi dereva kwamba vipi
tuweke kwenye madimbwi au kulikokauka, atakwambia tuende kulikokauka kwa sababu ya shughuli aliyopata kule kwenye yale madimbwi, kwa sababu shughuli yote ilikuwa pale, kila mtu amefika service park ana hamu. Hii gari ya juice tunaona bado ina shughuli nzito. Unatoka kwenye mapambano unaingia kwenye mapambano. Unarudi tena kwenye madimbwi. Maana kuna sehemu chache tu ambazo ukazipata hizo flat ambazo hazina maji. Lakini hapo kujaribu kuangalia Darama amepita, anza kumuona babu huyu, angalia Sunny anavyokuja, yuko on fire. Kumbuka tu kwamba Sunny alikosa rali moja ile ya Moshi, akaingia kwenye podium kwenye rali ya Iringa, na hii rali anahitaji pia kufanya vizuri. Angalia Proto inakuja inapita vizuri nayo na hapo, lakini bado mtiani. Angalia maji hayo jinsi. Oh, Ahmed katoka off. Sasa nini tena kime ni kwamba alivyokata kona alikuwa anajaribu kuyakwepa yale maji aliyokuwa anakuja nayo. Naona Santo naye amebidi aje kwa umakini zaidi. Naona ameamua kukata tamaa. Naona Ahmed Wela anatoka kwenye gari yake. Gari imeingia upande mmoja, naona imezama sana. Nafikiri wameshindwa kutoka kabisa. Kwa hapo hamna jinsi. Ford Proto kwa mara nyingine tena inashindwa kufanya vizuri. Naona Davis Mosha anapita hapo. Kiangalia Taita naye anakuja. Taita, hii rally naona kuna sehemu gari anaipiga kweli kweli. Taita anaanza kugain, anaweza kuingia kwenye top of competitors. Kwa hiyo usije ukashangaa kitu ambacho kinaweza kukafanyika mbele hapo. Naona wana kijiji wameamua kuisogeza gari waitoe kidogo hapo. Naona Sonu kazi yake kubwa leo yuko section kutoa magari kwenye maji. Ndio. To fail huyo. Ana kibarua cha kusaidia kutoa magari. Shughuli inaendelea. Hali ni mbaya kwa baadhi ya madereva. One mistake you are out. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Sasa ligi imebaki kwa Sunny, Daram, Gerard Miller. Angalia Shanto yuko nyuma hapo. Shanto sio kamtoa huko. Shanto yumo. Shanto yumo tena, hii gari inavyokwenda. Shanto yumo. Naona hata Davis naye. Davis naye yuko. Anaiachia gari vizuri. Bado tu vitu vidogo vidogo, lakini kwanza kabisa gari hii imerudi kwenye fomu vizuri sana sasa hivi. Hata ikipita unasikia kabisa kwamba injini inadai bado. Kwa hiyo Davis yuko. Ashu ni moja kati ya madereva wazuri tu kutoka Tanga, na tunategemea hali ya hewa hii inaona kama imekuwa mchezo. Kiukweli mtu kama Ashu huwezi kumlaumu sana kutokana na hii hali ya hewa iliyopo hapa, ila mimi nakuahidi kabisa kwamba iko siku utakuja kumuona Ashu huyu akicheza rali, wewe mwenyewe utafurahi kwa sababu kutokana na hali halisi ilivyo. Randeep Singh, kuna ushindani ambao unaweza kuangalia hapa. Babu Gerard Miller ameshachukua rali hili. Unaweza kuona ile ya Moshi amechukua na ile ya Iringa. Na endapo atafanikiwa kuchukua hii rali ya Dar es Salaam, atakuwa na pointi 75 kutokana na pointi 50. Kwa hiyo angalia jinsi gani madereva wote, unaona kabisa beto yao kubwa ipo kwa mzee Gerard Miller. Na watu wengi leo wanamwombea adui njao, kwa sababu ukisema wanamwombea adui njao, watu wote wanaombea leo atakapomaliza wa kwanza, sababu pindi atakapokuwa amemaliza wa kwanza, basi ujue ushindani utakuwa ni mgumu sana hapo, sababu gari ina matatizo sana sasa hivi, maji mengi na kunywa maji, ndio tunaenda polepole pole. Yani tunashindwa kuendesha kwenye midimbwi, lakini tunajitahidi, ndio tumefika hapo salama, tunashukuru gari. Because ina miss kama unavyoona nakuja nazima gari kwa sababu inazimika, lakini nashukuru tumerudi salama. Pressure hamna, isipokuwa kitu ilichokuwa Iringa imerudia tena kwenye hiyo section, palikuwa na gari tena. Kwa hiyo sijui hao watu wanatokeza wapi, inakuaje, mbona mimi tunampataga gari mbele yangu. Njia zilikuwa zina maji mengi sana, madimbwi mengi, na kwa kweli magari haya yakipiga maji ni hatari, unaingiza misi na nini, lakini tunashukuru Mungu tumeenda vizuri sana. Dereva wangu wamepush sana
na so far nafikiri tuna lead. Tulipata balaa loop wa kwanza, nilipoteza windscreen wiper. Nilikuwa nashindwa kuona njia. Nilikuwa naendesha hivi. Maana kipande ya robani navigate ilionekana, lakini hapa ilikuwa utope tu. Ngumu sana kuendesha. Wewe ni mmoja kati ya drivers ambao walikuwa wanasema unataka mvua siku zinyeshe ili mcheze rally. Sasa mvua zimenyesha na tunaanza kuona sasa kile ambacho tunataka tukione. Sawa, ni mchezo ngumu wakati imenyesha mvua, ujue sio mchezo. Tunaingia kwenye super special stage. Nini mashabiki wategemee? Mimi ni slow kwenye hizo mchezo hizo. Hiyo sio kitu yangu hiyo. Mimi sijazagi mjini bwana. Ni mtu wa porini. Yeah, dimbwi za maji zimejaa na tukiingia pale gari inaanza ku miss, inaanza ku cut. Gari inakuwa ina power. Kwa hiyo ni sumbufu. Gari safari tunashukuru Mungu, alhamdulillah iko vizuri. Nasikia kuna kibati tu chini kinagonga, lakini ni miss hamna. Tena nimeingia kwenye madimbwi, bahati mbaya nilipiga katikati, kumbe maji yameongezeka safari. Loop ya kwanza nilipopiga, nikajua gari itazima, lakini nashukuru Mungu haikufanya hata dalili ya miss. Tunaingia kwenye super special stage sasa. Tutegemee nini? Mashabiki wanataka kuona at least wape tofauti na kile ilichotoa safari. Ndio hapa, sio Iringa. Iringa gari liniangusha. Safari na gearbox nzuri ambayo ina pick vizuri, nadhani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kwa sasa hivi gari haina tatizo lolote, isipokuwa tu ni kuweka sawa kwa ajili ya kuingia kwenye super special stage, alafu tusubiri kesho ndo rally. Leo naona ilikuwa ni kama onja. Mike, unakumbuka nilikwambia gari yangu utaiona? Sasa ndo utaiona mara hii. Nimebadilisha vitu na gari iko vizuri. Ipo vizuri, haina tatizo mpaka sasa hivi, tatizo lolote sijalipata ni mpaka sasa hivi. Rally yako ya kwanza, watu walikuwa wanataka kujua huyu special driver anaingia ni nani. Kwanza napenda kushukuru Mungu kwamba tumeweza kufika mpaka sasa hivi hapa. Tulitegemea itakuwa kidogo maji yamejaa zaidi kwa sababu ya mvua ilinyesha usiku, alfajiri na tena mchana hivyo wakati tunaelekea huku. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi mambo vizuri. Madimbwi kidogo yalikuwepo maji, water splash, lakini gari za mbele ilishapiga ametoa yale maji, tumepita vizuri. Kama mimi na two wheel nimepita, hawa four wheel nasikia wengine wamekwama, wengine wamepata matatizo sijui maji, lakini mimi sijapata shida yoyote, nimepata shida ya breki tu. Bas. Kuna sehemu gari lizima ilikunywa maji, wazi kaingia maji. Tukajaribu kurekebisha ikakubali. Basi Mungu akatusaidia, mambo yanaenda vizuri sasa hivi. Naam, tumeweza kusikiliza madereva wakizungumzia zile loop mbili ambazo wamepiga, nini ambacho kimetokea. Wengi wanalalamika madimbu ya maji, miss na nini na kadhalika. Gari ziko service pale, zinamaliza ku service. Sasa moja kwa moja baada hapo tunakwenda kuangalia super special stage na mistake kupotezea muda. Naam, ndoe tumeweza kuona au kusikia kile ambacho madereva wamekizungumza. Na ndio tumeanza super special stage hapa katika uwanja huu unaoitwa Mabruk. Tunaweza kuona Daram akiwa ni gari ya kwanza kuingia katika super special stage. Wamefanya reki ya kutosha ndani ya uwanja huu, wameshajua namna gani wanaanza kuchukua hizo kona zao. Mimi na kwa kweli kitu ambacho mimi nimekiona kwenye magari kwenye ile section zile mbili ambazo zimepita ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanaomba mvua kwa kweli wamewasisitiza, wamerekebisha na msemo wao, wanasema afadhali hata mvua imepita, maana imekuwa ni ngumu sana kupita kwenye hizo njia. Lakini sasa hivi tunaona watu wanaingia kwenye super special. Daram Pandya ndio huyo alipiga hapo kwenye roundabout, na sasa hivi anaenda kupiga lap ya pili kwa ajili ya kupiga super special. Anaenda vizuri Daram. Kama unavyojua na Daram kila siku yeye huwa anakutanaga na magari ndani ya section, kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Ninachomshauri Daram atengeneze timu ambayo itakuwa inakaa mwanzo mpaka mwisho wa section. Naam, huyu Daram Pandya tunaweza kumuona hapo akiwa anapiga loop zake mbili. Hii ni loop ya pili sasa anapiga akiwa anakuja vizuri kabisa na kwenda kwenye ile roundabout pale anacheza. Naogopa hii roundabout kwa sababu huu sio mzunguko wa gari kama ya kwake. Na ukiangalia kuna nyasi lakini pia kuna mchanga. Na unaizungumzeje hiyo super special? Super special ilikuwa mzuri sana, sema mchanga mengi lakini mzuri, lakini hii Iringa ilikuwa mzuri zaidi. Lakini pia hatujafanya vibaya sana, na mpaka sasa hivi baada ya kumaliza mzunguko mzima wa siku ya leo sisi tunaongoza. Tumeweza kuona Daram Pandya, sasa tunamsikilizia Babu Jeremy ambaye yeye amesema kwamba hii sio michezo yake. Sasa tuone, je,
anatudanganya danganya tu au anatupa mambo. Jaribu kuangalia lakini unaona anaivoivuta. Uwezi kusema tu kwamba wewe sio mtuangalia babu anapochukua drifting hiyo airplane. Unajua madereva huwa wana sababu zao. Kila mtu anaweza akakueleza na maneno yake, lakini mwisho wa siku atakapoingia mchezoni ndio utakapojua kwamba yale maneno na huyo mchezo anavyocheza je ni sawa. Lakini mimi ninavyoona mzee anazunguka vizuri tu kwenye hizi nani. Kone roundabout ina mchanga. Lakini angalia anavyochukua vizuri tu. Sema bado wanajaribu kuichukua lakini ile take off yake inakuwa sio vile ambavyo sio vile ambavyo watu wanategemea kama watu wanavyoendeshaga siku zote. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kwa kweli. Kuna watu walitegemea labda ongeza kumuona mtu kama Mkwao akicheza katika stage hii, lakini naye ndo gari imeingia maji. Tunaanza kuona babu anakwenda loop yake ya pili. Tutajua kama atakuwa ameweza kukavakava kidogo hizo seconds ambazo wanakimbizana nazo, kwa sababu shughuli ni nzito kweli kweli. Nimemwona Dara mkacheza, tuone babu na kuna Sani huko nyuma hapo. Tutakuja kuona naye nini ambacho atataka. Babu ndo amemaliza, anakwenda kumalizia pamoja na kwamba anasema yeye huku sio sana. Lakini tunaona anadrift anachukua yapi vizuri. Kwenda kumaliza hapo kwenye flying king ya super special stage hiyo, anakwenda vizuri kabisa, anaingia na gonga pale. Babu amemaliza. Pamoja umesema unacheza wewe porini, lakini umeonyesha vitu vizuri kidogo. Na gari labda unaionaje na unaizungumzaje super special stage? Yeah, sio mbaya, tulienjoy, lakini gari haina nguvu. Umesikia miss? Unasikia miss hapo? Yeah. Umebadilisha ile tunayo lakini bado ipo. Mmejaribu kuangalia na kuweza kurekebisha lakini muda? Sijui nini, nafikiri engine imemeza maji, imeharibu kitu. Sema kweli, maana hii section za kwanza bwana maji ilikuwa refu sana. Sani. Land clear. Fanya vitu vya hatari sana Iringa. Ni mzee wa drifting, kwa hiyo hapa tutegemee drifting. Angalia vitu hivyo. Angalia tuone kwenye hiyo airpin. Kwa vizuri kwenye airpin anaondoka. Bado kuna ushindani fulani ambao upo. Na hasa hapa gari unajua zikuwa tayari zimeshaanza kuchoka. Nimalizie kona yako. Sikia mashabiki wanavyolalamika huko. Asante. Hey, Hasani ni mmoja wapo. Amewanyanyua mashabiki. Tayari mashabiki washaanza kujiuliza. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana kwa mtu kama sana. Ndio loop ya pili. Unajua ukifanya kitu alafu mashabiki wakinyanyuka wakiipokea, unaona kabisa kwamba nimekwambia wewe ndio big game ndaka kuachapa wewe. Cheza vizuri kabisa, chukua airpin hiyo vizuri, anakwenda loop yake nyingine ya mwisho. Tunakuja kuona kwenye hiyo flat, tuone kwenye hiyo airpin nyingine. Gari unaona kama imepoteza moto ghafla. Changamoto za leo wala sio za kufanya kuongea sana. Ni changamoto ya leo madimbwi. Naamini kabisa kila dereva akitoka hapa leo atakuwa anajiuliza mambo mengi, yale madimbwi nilipita ni nini au sio nini. Nasikia mashabiki huko. Sana amejitukia mashabiki. Mpaka sasa hivi ndio dereva mimi naweza kuona amecheza vizuri. Naam, Sani, umemaliza super special stage na umeweza kucheza vizuri. Labda sijui wewe kwa jinsi unavyoona umecheza katika performance uliyotaka wewe au gari haijaruhusu kucheza unavyotaka? Ah, tulicheza vizuri. Sema njia ile ilichimbika sana. Lakini tumecheza vizuri, sio mbaya. Tulipata shida kidogo, gari ilikuwa na miss nini. Kwa hiyo tumejaribu kurekebisha, kwa hiyo tukabook in late. Tukawa 3 minutes late, kwa hiyo tuna penalty ya 30 seconds due to drop kwa third place. Tumemsikia Sani pamoja na navigator wake hapo, Sami na Halshanto akiwa na Rahim Suleiman wakiwa wanaingia sasa na wao kwenye stage hii, tuweze kuona loop zao mbili. Tunanyanyua mashabiki. Ni mmoja kati ya madereva ambao wameanza kuwarudisha mashabiki kwenye form.
Ni kweli kabisa Samson ni dereva. Samson ni dereva, dereva mkongwe, dereva ambaye ameanza rali siku nyingi. Ameanza rali akiwa bado ni janki, sasa hivi ashatoka mvi kama mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua anachokifanya, anafanya. Naam. Yeye pia hapo alizozunguka ndio atakapojua kwamba Samson ni dereva. Sababu yeye anajua nini anachokifanya ndani ya section. Cheza vizuri kwenye roundabout hapo. Cheza vizuri sana na mashabiki wameipokea. Angalia, anakwenda kwenye loop nyingine ya pili. Ndoka vizuri kabisa tena. Chukua vizuri kwenye airpin hapo. Samir Nahad Shanto anaondoka kwenye flat. Anachukua airpin nyingine. Kiukweli Shanto ni dereva, kwa sababu ili ujue kwamba mtu ni dereva, angalia jinsi gani anavyoendesha na jinsi gani anavyo take off hiyo gari, ndio utakapojua kwamba kweli hapa nimekutana na dereva. Hiyo roundabout hapo sio mchezo, maki anaokuja nyuma na waonea huruma. Kutana na Shanto hapa. Umecheza super special stage, umesema safari hii utawapa watu burudani na burudani imeonekana. Wakati unaendesha unacheza zile lap zako mbili, gari jinsi ulivyokuwa unaipa ni vile ambavyo uko unataka wewe iende au kuna vitu ambavyo unahisi vimepungua? Na sikutegemea stage kwa vile, nilitegemea stage ingekuwa nzuri zaidi, lakini wenzangu waliotangulia mbele wametifua mchanga mwingi. Mchanga kwa kweli sikuenjoy sana kwa ajili ya mchanga. Mchanga ulikuwa mwingi sana. Gari iko vipi? Gari kweli. Gari nashukuru, performance ya gari ilikuwa nzuri na gari ilikuwa na take off nzuri leo. Gearbox yake nzuri kwa mchezo ule. Lakini problem ilikuwa mchanga tu. Na ilikuwa hata ukija ovyo inaweza taka kunyanyua ikakupindua. Ndio maana inabidi mtu upunguze kwanza ndio uchukue. Lakini sio mbaya, tumefurahi. Davis Mosha. Naingia naye sasa tuone. Maki kasha sema hapa ndo anapataka kupaona, kuonyesha uwezo. Tunakuja kuona sasa ya pina na sikuwaje, drifting zipo, kwenda vizuri. Kuone gari, na gari na nguvu, na gari ndo mambo yake haya. Nambeba sana Davis. Namna gani hapa, naona kama meibia tofauti. Naona gari vokwe na power. Yani ya kiipa, inaitika. Hii gari iko vizuri na jinsi anavyozidi kuendelea. Angalia anapochukua vizuri kabisa kwenye hiyo airpin nyingine. Cheza vizuri hapa Davis Mosha. Mimi na Swasi Davis kuna vitu vingine alifanya kutokana na navigator aliyokuwa naye. Sababu navigator aliyokuwa naye ni direct navigator ambaye ameanza safi sana. Mngalangala sana na alikuwa ni ya madrika. Kwa hiyo sasa hivi leo yuko hapa na gari ambayo ina 12 tena, basi anajitahidi kumpa vitu ambavyo ni adimu. Akiona Aaron John. Angalia anacheza vizuri kabisa hapa Davis. Cheza vizuri sana. Unajua jinsi siku zinavyozidi kwenda tunaweza kuona Davis control nayo inazidi kurudi. Na ile angalia anapocheza. Anacheza vizuri kwa kweli. Unaona kabisa control, lakini pia ile confidence imezidi kuongezeka. Tuone hiyo airpin moja, airpin hatari. Chukua vizuri lakini una gari kama ni lock jacket. Sina nguvu sana hii gari. Maliza loop yake nyingine ya mwisho anaichukua vizuri kabisa kwenye airpin hii anaoikupa. Unajua kama si mchanga basi nafikiri kingekuwa kuna shughuli nyingine hapo. Maana unaona gari inavyotupwa, lakini kama inaenda ina stack kwenye, cheza vizuri kwenye roundabout hiyo. Hiyo hata mimi nampigia makofi. Kweli hapa ndio ninachokuambia kwamba ukiwa na navigator mzuri ambaye anaweza akakupa vitu vingine ambavyo ni tofauti. Unaweza kufanya vitu ambavyo mpaka hapa. Mali uko unaonekana mnaichukua kona vizuri, lakini katika take off ina gari inakuwa kama inapoa. Hiyo inatokea mara nyingi kwa sababu unajua uwanjani pale kuna mchanga mwingi na majani. Sasa unakuta gari ina skid nyuma kwa sababu ya mchanga. Kwa hiyo unakuta umeipa gia alafu inakuwa ni nzito kutoka. Kwa hiyo inabidi lazima uangalie jinsi gani ya kuitoa kwa nguvu. Kwa hiyo pale ikawa inachelewa second. Nafikiri mwanzo tulipata miss, ila sasa hivi tume adjust pace ile second round na mpaka sasa hivi tuko yani confident kabisa, tumekimbia, tumejitahidi.
Nadim Daudi akiwa na Victor Jackson. Tumemsikia Davis hapa kiji akisema kwamba ni ile kutokana na mchanga anajaribu kuipa gia inakuwa kama inachelewa. Angalia Jamil. Jamil gari ile sio lakini anakuwa na mzuka ni kama vile ana ipe gia yani. Yaani hapa ndio unapojua kwamba mwingine bwana hakutaki mwingine kwa sababu yani unakuta mpaka wewe mwenyewe ulioko nje unapata mzuka. Sasa ndio tunavyomuona Jamil hapa anapata mzuka huyo haradi. Kaita vipi? Naona kama gari ina shida. Kama ina shida. Gari ina shida. Naona maki sio pesi hiyo ambayo tunategemea kuiona hiyo pesi hiyo ambayo tegemea kwa mtu kama yeye. Nasikia hata gari inavyoita yani kuna haiko sawa, ina misimisi fulani hivi. Naona gari nini tena? Teza muda mwingi sasa hapa second hizo. Toka kuna shida, gari itakuwa ina shida. Nikapoteza dakika nyingi. Kwenda loop nyingine. Gari la kwenda kuja. Anajitahidi kuipa lakini baba atakuja kumsikia atatuambia nini hasa ambacho kimepelekea kushindwa kufanya kile ambacho labda yeye mwenyewe alitarajia kufanya. Maana hakuna dereva anayependa kucheza hivi. Jitahidi at least lap kidogo. Anaonyesha lakini unaona kabisa gari anajaribu kuipush lakini nakataa. Lazima kutakuwa kuna ulakini. Kuna ulakini. Sikia gari inavyolalamika hivi. Unasikia? Kama hii hapa kama ndio ndio. Leo mchanga kwenye roundabout hapo. Maliza lap yake ya pili. Tumsikilize anatuambia nini. Ni tatizo ni nini hasa? Tatizo gari kweli ilikuwa na miss. Ile miss ya kwenye stage kule iliendelea. Tulirekebisha lakini sasa ikawa kumbe accelerator nayo imeregea. Kwa hiyo ilikuwa ina miss alafu na accelerator ilikuwa spot ndani vizuri. Ile rally sasa hivi imekuwa sio tena kushindana, imekuwa zaidi ya akili. Manake ukijifanya unataka kuenda maspidi sana utapaki pembeni wenzako watakupita. Ilikuwa kidogo challenge na nini, maji mengi barabarani, ndio hivyo kwa mchezo. Tumeweza kumuona kama mtu sasa tunamuona mdogo mtu. Tuangalia hapa. Nadim. Akiwa kabui nini ambacho atakifanya hapa? Gari naona kidogo iko vizuri tofauti na ile ya Taita. Gari hizi hapa zimepishana tu kwamba ile hii ni Evo 4 7, hii Evo 7 na ile ni 9. Taidi anacheza vizuri, ameipusha na ipushi gari ingia kwenye roundabout hiyo, na mchanga ni mwingi kwa kweli eneo hilo, na tutaweza kuona anajaribu kuibia, anatoka nje kabisa ya round ile ili kukwepa ule mchanga ambao upo katikati hapo. Sio mbaya, naona amejitahidi kadri anavyoweza yeye, na ukizingatia ni rally yake ya kwanza. Unajua kufanya drifting mtaani, mimi namsifu kwa sababu inaonyesha huyu bwana ni mtu wa mazoezi, kwa sababu bila mazoezi kwa rally hii ya leo ungekuta sasa hivi huko nje ya uwanja siku nyingi. Lakini mpaka unamwona amemaliza zile stage 2 na sasa hivi yuko kwenye stage ya 3 yani super special, basi ujue ni dereva ambaye amechukua mazoezi kwa muda mrefu. Anaituma na ukiangalia anajaribu kuipush gari kadri anavyoweza, hata unaona anachukua airpin. Kwa rally zinazokuja akiendelea hivi anaja ile unasema confidence inaongezeka zaidi. Alafu control nayo ya gari namna gani anaweza kuchukua. Angalia ametoka kidogo lakini yupo, ameibia upande mmoja lakini anaendelea. Amecheza vizuri kweli, anamaliza vizuri hapa, anazunguka roundabout, na kama nilivyokuambia anatoka nje zaidi kwa sababu hapo katikati ambapo ni karibu, ambapo kungeweza kumsaidia kukava second fulani
pana mchanga mwingi. Kwa kweli bwana, mimi super special na kwa spendagi sana kwa sababu ya hasa ukiangalia hapa inafanana na Tanganyika Packers, na Tanganyika Packers mimi nishaiko kwama. Sasa nilijua hapa watu wakishapita mbele nini, sisi wa nyuma hapa kidogo tutapata matatizo kwa sababu ya mchanga. Na kweli kama ndivyo sema, mchanga ulikuwepo na ilikuwa nataka kwama kidogo sema ndo. Nashukuru Mungu bwana, tumemaliza salama kwa leo, kwa siku ya leo. Kweli plan yetu ni kumaliza vizuri kwanza. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, cha pili namshukuru Jamili pia. Jamili kanipa ufafanuzi mzuri sana, kanionyesha njia nzuri, kanifundisha vipi kuandika notes, na uso kanionyesha vipi tumepiga reki pamoja, tumepiga reki vizuri. Kwa rally ya kwanza ningependa sana tumalize. Napenda hata mzee wangu pia aone nimalize, ili mpe moyo kidogo aturuhusu tuendelee bwana. Tulipata tabu kidogo kwenye kuzunguka pale mchanga sana, lakini alhamdulillah tumeenda vizuri. Na tumeweza kumsikia Nadimu hapo pamoja na mvigeta wake wakizungumzia kulingana na mazingira ya uwanja jinsi ulivyo. Jua ni kali kidogo. Tunaanza kuona Isaac Taylor akiwa na Monica Limo akiwa anaingia nao katika stage. Tutaona Twill nao inafanya nini kwenye mchanga. Tunaangalia Bevo hapa saizi ikiwa imeanza hiyo super special. Na hapa ni kwenye hairpin, inazunguka. Haya, kwa sababu inasaidiwa nyuma huko akitupa nyuma inatupika vizuri. jua kali rally team hiyo, tuweza kuona hapo Bevo. Kwa vizuri. Ila tatizo ni ile takeoff. Takeoff ndio shughuli hapa. Sasa hapa round about ndio tunataka kujua. Huyu mchanga huo. Yeye ameingia ndani, yani amecheza deep zaidi kwenye hiyo round about. Apate kuipush tu gari, lakini sasa ile ambayo imezunguka yeye bado hamna mchanga wa loti kuliwa zaidi. Vizuri bado kwa mzunguko yake, huu ni mzunguko wa pili anakwenda kupiga. Tutategemea kuona atamaliza vizuri, kwa sababu ni lapo ambazo tayari wale waliotangulia wameshaharibu track hiyo. Mchanga ni mwingi, unaweza kuona mazingira yalikuwepo kama ya kawaida hivi, lakini unavochimba kwa hali ya mazingira ya mkoa wa Pwani hapa Bagamoyo ni mchanga mwingi, na ndio maana hata yale maji kule katika zile section nyingine madereva walikuwa wanaweza kutoboa kwa sababu ya mchanga. Ingekuwa ni ile hali ya hewa hii, alafu ingekuwa ndo tuko Iringa, kungekuwa na shughuli nyingine nzito. Baki hali ya hewa ile Iringa ile tope la Mfinyanzi la kuteleza, alafu tunakutana na mazingira ingekuwa ni shughuli nzito sana ya mvua. Angalia gari inakaa hii kwenye mchanga. Zaidi kutoka akitoa mguu tu hapo gari imekaa. Ndio angalia Isaac anavyolalamika hapo. Ametoka na mashabiki wanampigia makelele. Bwana, watu wana mashabiki wao bwana. Ah, kabisa. Kila mtu na mtuwe. Hassan Ramdan almaarufu kama Ashu, dereva kutoka Tanga. Ashu Barbosa, dereva kutoka Tanga, moja madereva wazuri ninavyozungumza, lakini naona kama nilivyosema hali ya hewa imemkatisha tamaa kidogo, anajaribu kuipa. Na watu wa Tanga wamempa support kubwa, kina Nasi naona wamemsupport kwa kweli, kuhakikisha kwamba anafanya. Hii ndio tunaita changamoto, na ndio unawafanya madereva waweze kushindana. Ndio. Sababu anataka kubaki madereva wa kongwe tu kwenye fani, basi ujue kabisa kwamba na msisimko ule wa mashindano unatoka. Lazima vijana warudi, waingie, wapate support kubwa. Unaweza kuona hapo Ashu Barbosa akiwa na loop zake mbili, akiwa anamaliza loop ya mwisho. Anajaribu kucheza vile kadri anavyoweza. Gari imemsumbua sana. Gari imemsumbua sana katika zile section za kwanza, zile section zenye maji. Kumbia waya umeme kidogo, kulikuwa kuna shida ya wiring na nini. Waya zimeingia maji. Naona gari show zile zinangofoka zenyewe kwa sababu ya pressure ya maji. Yaani na hapo baada ya kesho utajua kwamba amechoka au vipi.
katika zile section za Msata kule. Lakini kule hali ya hewa ni nzuri, barabara kule ni flats ambazo zitakuwa zinawapa nafasi ya wao kugain point. Zile second ambazo watakuwa wamepoteza, dakika wamepoteza kwa day 1, basi watakuwa na zile section ya kilomita 27 na 35 kuweza kukava kuhakikisha kwamba wakirudi tena kwenye hizi sections za huku Zinga, basi itakuwa ni shughuli nyingine tena. Hapa tunaweza kuona ndio gari ya mwisho hiyo kwenye stage hii inamaliza. Sija perform, gari za kwanza zimechimba sana, kwa mchanga ulikuwa mwingi, sikutaka kuharibu gari kwa sababu pale ule mchanga ulivyokuwa mwingi unaharibu sana gari, sababu watu wengi wanategemea, wamekuja kutuangalia sisi. Kwa hiyo tusipomaliza tutawa disappoint mbaya. Naam, ndio ndo tumemaliza. Na sasa tutasikiliza tu wadau mbalimbali na nini watatuambia nini ambacho wanakiona, kwa sababu ndio tumeingia katika service hapa, magari yanafanya service ya mwisho mwisho. Kiujumla leo tumeweza kuona day 1 magari ya jinsi yalivyopata tabu, yalivyohangaika, lakini end of the day siku ya kwanza imeisha, watu wanafanya service magari yao ili wapate kwenda kulala kesho tayari kabisa kwa mpambano zaidi ya huu, sababu kesho ndio tunapoona ile kimboimboi chenye kitakapokuwa kimetifuka kuanzia asubuhi mpaka. Niambie labda nini hasa tatizo ambalo limeweza kutoka mbali na kile. Yaani mimi nimejitoa kwa sababu siharibu gari yangu. Ilikuwa ukimaliza kilomita 7 unarudi unafanya 3. Alafu unafanya regrouping, hamna service. Unarudi tena 7, 3. Kwa hivyo nisingeweza kwenda, inabidi nibadilishe belt. Gari yangu imetoka fan belt. Power steering haifanyi kazi. Ninaendesha gari bila power steering. Alternator haifanyi kazi. Water pump haifanyi kazi. Gari temperature 150. Itaua engine. Nimepaki pembeni, mashindano hapo mengi. Sije kulazimisha nikaharibu gari. Nimefurahi team, gari zipo mbili zinaendelea hizi hapa. Naam, Maisa, mkwanza pole kwa matatizo ambayo mmeweza kukutana nayo, lakini labda nini hasa mnaweza kutuambia? Make sasa mnaweza kama mmetulia. Na kitu gani ambacho unahisi kilitokea? Tulikuwa na kona moja kali, tunataka kukwepa ile maji. Baada ya kukwepa maji, tumeingia kwenye dimbu lingine la nje. Na ile dimbu ilikuwa na maji kubwa, ilikuwa kama bahari. Gari yote kaenda kazama pale. Ikanyonya maji kwenye engine, ndio tukajitoa pale pale. Kwa engine kwa iwaki tena pale. Tumevutwa gari mpaka hapa, ndio sasa wazungu wametoa maji kila kitu. Tunataka kesho tuendelee tukafanya mazoezi kesho. Kwa mnabadilisha engine au? No, wametoa, wameflash maji yote, wameka plug mpya, nozzle mpya. Ndio wanarekebisha kesho tufanye mazoezi. Toka tulipoanza mwanzo tulikuwa na bahati mbaya. Tulipoanza kilomita 2 tu za kwanza, gari kaingiza miss, ilivuta maji. Kwa hiyo toka mwanzo ilikuwa ina miss, nadhani kidogo ikatuchanganya kwa sababu nilikuwa nimefanyia kufanya vizuri na kufurahisha wana washabiki wangu. Lakini ni mchezo wa mashindano, rally bado ziko nyingi. Kwa hiyo ilipokuwa kuna miss, of course nilikuwa sikuwa kwenye mood nzuri, lakini nilikuwa na hofu labda engine itakuwa imekufa. Lakini nashukuru mko na timu nzuri, na nia hasa leo ilikuwa ni kuhakikisha kama engine iko salama, na nadhani nazidi kupata imani na gari, na imani gari ni nzuri. Hapa naona maji ilikuwa nyingi zaidi, na hata ukiona ketumeona kwa video vile alikuja kwa hiyo kona na matope ikamvuta kaingia maji. Walai si maji ya kawaida, ni kama swamp. So ingekuwa pia gari nyingine yote ingezama tu kwa maji. Si ati ni yetu peke yake kwa ajili ni special ama nini, hapana. Timu Iringa, timu Mkwawa. Naona kama mlikata tamaa hivi baada ya kugundua kwa madereva yenu tayari amedumbukia kwenye maji na gari haiwezi tena kuendelea. Kwanza hii issue alio ambaye mkwawa dereva wetu sio ya kwake, ni issue ya barabara. Biza Bagamoyo zote ni mbaya, kwa hiyo hata yani haikuwa mistake ya dereva, ilikuwa ni mistake ya njia. Na sisi kwa sababu tumeshaongea na dereva wetu na tumewaomba waandaji wa mashindano wao wamempa nafasi kesho atacheza. Tuna imani atafanya vizuri. Na hii kwetu sisi kwake kwa sababu gari ni mpya. Sisi tunaamini kama anafanya mazoezi. Ila nafikiri kuanzia rally ya Tanga na kuendelea tunaamini atafanya vizuri zaidi ya mabwana. Kwa sababu kama leo kabla haja stop uliangalia ndio alikuwa amepushi zaidi kuliko madereva wengine wote karibu. Kwa hiyo sisi tunasema tunashukuru kwa sababu dereva wetu yupo na tunaamini kwamba ataendelea kufanya vizuri. Na tunajua Ahmed ni dereva mzuri, siku zote tunalielewa hilo. Bwana, tunachoshukuru gari iko salama. Amekosea mistake sehemu, kuna kona kali anadai mwenyewe dereva kwamba alikata ikamvuta ikamtupa kwenye maji. Na gari ikawa imejaa maji ikashindwa kuendelea. Lakini sasa hizi kama unavyoona mafundi wamehangaika na gari imewaka iko fresh. Tumeongea kule ndani, dereva ametuhakikishia kwamba kesho ataingia, atafanya kazi vizuri. Tuko naye pamoja. Morale imerudi na naweza nikasema wasikate tamaa japokuwa gari imeleta matatizo.
lakini zile ambazo wamezidhamini zimefanya vizuri pia bado ni fahari kwa mkoa. Kwa hiyo sio mbaya. Katika kipindi kilichopita moja vipindi timu ya Mkwawa ambao leo wamekuja kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza naweza kusema wametoka kuja kusupport, walikuwa wanamshutumu sana J4. Leo wako pamoja. J4, mambo vipi? Poa. Kwema. Naona na burudika. Kate taratibu, si unajua tena mambo ya Mkwawa. Babu leo ana hali mbaya kidogo, misses zinamsumbua za hapa na pale. Babu ukisema ana hali mbaya, kata anaendelea, wenye hali mbaya wako nje. Babu hali yake bado nzuri. Ni kama vile una mafua, lazima ulale. Kiamka yatakuwa yameisha. Uko na wapinzani wako hapa, ingawa wote mko timu moja sasa. Ah, vijana tuliwanyanyasa Iringa kwao. Wakatamani wanifuate huku wamekuja. Lakini kinachonishangaza wamekuja na gari ambao kurudi sije na kwaje. Naam, basi hii ndio mambo ya rally. Ndio mashabiki hawa wakijaribu kutambiana kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa siku ya kwanza ya mchezo huu wa mbio za magari. Tumeweza kuangalia takriban section 5 kwa siku hii leo ambazo zimepigwa mara mbili, lakini pia tumeweza kuangalia super special stage, kile ambacho kimetokea hapa. Kwa bahati mbaya Ahmed Well gari yake iliweza kudumbukia ndani ya dimbwi jingine upande wa pili, imetoka, lakini tumeweza kuona gari yake, mafundi wapo mpaka dakika hii wanajaribu kuifanyia kile wanachoweza kufanya kuhakikisha kwamba inakamilika, na day 2 anaendelea kucheza kitu kinaitwa super rally. Hatujui nini kitatokea. Madereva wengi wanalalamikia hali ya hewa ya mvua, lakini wanategemea kuona kwa mpya pili ya Stado Rally katika zile sections za Msata kule kwenda kutokea Lugoba na Lugoba kwenda kutokea Bago, alafu atakuwa na repeat tena, wanataka kucover na kuona namna gani wanaweza kucheza. Mimi ni Captain Mike Malio, nikushukuru kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Racing Show. Niwashukuru wale wote ambao wametusupport, niwashukuru wewe ambaye pia ukoweza kufika huko mkoani, uko wapi sehemu yote, lakini hapa ulipo umeweza kuona kile ambacho kimetokea katika sections zile za Bagamoyo. Sina la ziada, tukutane wiki ijayo tuweze kuangalia day 2 nini ambacho kimetokea katika zile section za Lugoba, Msata, Bago, alafu zile za Zinga ambazo zitarudia tena. Asante, ciao.